Hello and welcome to the Farah Studios. If it's Wednesday, unajua ni nini sisi hufanya. Kila Wednesday, tuna zawadia, tuna reward our top captains, our top drivers at Farah's. This is December. Hakuna wakati mtu amehitaji pesa kama sahi. Eh? Yani every coin counts, every shilling counts. Sasa hii itaingia wapi? Kwa shughuli zako. Hii inapeleka kununua battery ya gari. Your battery is dead. Eh, imenisumbua sana. The horror last week. Ukizima gari lazima ujumpstartiwe kabisa kwa barabara. So hata wakati hauna shughuli, hauna trip, inabidi gari ibaki kinguruma. Hata nikizima tu, hata nikihakisha mataa inazima tu. Hata ikienda kwa barabara. So you're going to buy a brand new. Nakibia huko sahi. Yeah. Pesa yako hii. Ndio hii. Remember we had an agreement. Yes. That if I see you, I need to, if I see you, I need to top you up. Ilikuwa na kutumia ngapi? Ilikuwa moja. Only? Yeah, ulisema moja. Na umefanya nime withdraw pesa nyingi bure. Yeah, ilikuwa. Yeah. Aya, this is money you're giving me. What are you saying? What is he saying? You know, I was not believing, bro. Here it is. I promised. If I see you today, yeah. Now you've proved me wrong. Yeah. I can't let you down. Even Wednesday. Yeah. Next week. Yeah. Nikikuona tena. What? Utakuwa umeconfirm. I will do another 1,000. Aya. Eh. Tell me. What am I saying? Are you sure? What are you saying, bro? Hey, captains. He's promising another 1,000. I'm going to prove you wrong. Aya. Ha. Mtu wa nyumbani. Jadot. Dexter. Chalnadiba. Ankara. Ngimani bear. Kabisa. Tichteri nari Nairobi. Hey, bear. Faras. Faras tire. Tire. Kabisa. Saitan. For a whole month you've not been here. I was committed somewhere. Eh? But now I'm back fully. With a bang. Let's do this. Unaipangiaje? Ama your Christmas is done. Hii kwanza, nilikuwa nasumbuliwa sana nguo ya mtoto. Christmas hii. Yeah, Christmas. Unafula? Yes. Mzee wa kazi. So good to see you. Yes. The last time tulizungumza, tulikuwa studio ya nje nadhani. Ulisema tarehe 5 December. Yes. Kijana wako anakuwa daktari. Anakuwa daktari. Pale Kenyatta. KMTC Kenyatta. KMTC, yes. Inafanyika ifanyiki? Inafanyika. Kesho unavaa suit? Kesho niko suti. Ehe. Hata leo umeenda riyaso kasarani. Vile itakuwa kesho. Riyaso kasarani. Ili ya kuitwa majini. Mimi nikakuja sababu ya hii. Ndiyo utengeneze? Ndiyo nitengeneze supu kesho. Unaofanyia nini kesho? Kesho sasa ni kupanga sherehe tu. Okay. Hatuwa sherekee. Okay. Yeah. Congratulations. Yes. Na nafurahia hiyo bidii. Asante sana. Nafurahia hiyo bidii. Are you a pastor in your private life? No. You are into God sana? Yes. Umeokoka? But I'm not. Yes, I'm umeokoka, but I'm not a pastor. Mjuni ni kiongea na wewe naonanga karibu aanze kuitisha sadaka. Unaka, una sound pastor kabisa? Eh? I think it's a calling that you should. Lakini hiyo sadaka pia? Eh? Mimi nakuwa naitisha kwa Faras. You know how to get it. Na Faras ni yo mshirika kabisa kamilifu mwenye anajua kutoa sadaka yake kanisani kwangu. When you talk, sikia unakaa kusema mtazamaji wangu. Tuma kwa hii number. Congratulations, my brother. Thank you, sir. How was your week? My week was not bad. Imekuwa tu sambamba. Nimekuwa tu nikishapa tu vizuri. Nimeona trips zimezidi zako pale kwa chat. Hiyo kamvua kamewaka. Kamewaka nayo job ikakuwa mingi sana. Kwa hivyo nyinyi ndio mnaombea mvua. Ndio tuumie. Pesa yako hiyo? Ndio hii. Ehe. Yeah. Ulisema Christmas ushaipangia tayari? Unajua. Una top up tu? Sasa hii unajua mnasema December mafuta sijui fare itapanda kwenda ushago. Oh yes. Mimi ipande, isipande. Niko sote. Ni gari tu kuweka full tank. Na familia hapo.
Na kwenda nyumbani. Safi sana. Kabisa. Looking forward to seeing you on Wednesday. Yeah. Bado tuko na wiki mbili kabla ya Christmas. Yes. Sindio? Yeah. Sababa. Congratulations. Asante. Wiki imekuwa nzuri? Wiki imekuwa. Nimeona chats pia trip imepanda vizuri. Mvua imetusaidia sana. Ukafurahia. Kulikuwa na surge. Shaitan. Shaitan. Alafu kitu kingine Falas. Rider akiweka stop. Yes. Sasa hii pesa inaongezeka. Eh, hey, oh, yeah. where you're connecting? Yeah. Like I want to go from AEA building to KNH, from KNH I go to Langata Ivo. Yeah. Hizo ma stop over? Sasa sasa hii imeongeza pesa mzuri. Kwa hivyo mimi kama abiria raha yako ni niki wakini finya. Kidogo sio sana. Mambo yako haya tayari. Thank you very much. When you don't come on Wednesday, ni nini inakuwa imekufanyikia hapo katikati ya wiki? Problem ya mechanical. Also ni wewe umelala kidogo juu ya gari nini? Nimekupata. So I cannot make it to make the trips. Nimekupata. Yes. But you are here. Gari iko sambamba sasa? Ko chonjo mbaya. I'm happy. Na reward yako next Wednesday itakuwa. Itapendeza. Lazima. Itapendeza. Yes. Itapendeza. I am happy. Kabisa. Karibu back. Sisi tuko ready. Accept request. Be your own boss.